ndiyo kasri ya Bundi. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Na ukistaajabu jina lako pia linaweza kuwa dhahabu kwa wenzako. Watu wengi hufahamu jina la Bundi ni aina ya ndege ambaye anapatikana karibu sehemu zote duniani. Mwenye sifa tofauti, ikiwa moja ya sifa zake kubwa katika bara la Afrika ni kama mchawi au mtabiri vifo kwa watu. Lakini nchini India wameamua kuita jina la Bundi moja kati ya mji mkongwe huko Rajasthani ambao una umri wa miaka 1000. Historia ya mji wa Bundi ilikuja chini ya udhibiti wa Rajput kupitia vita katika karne ya 14 ambao walitawala hadi 2009. Hapo awali jiji la Bundi liliitwa Bunda Canal, nal ikimaanisha njia nyembamba. Bundi ipo katika njia nyembamba ndani ya milima ya Arayal huko Rajasthani. Jina hilo liliitwa na mfalme Manan Shreta. Baada ya utawala wake jina hilo likabadilishwa na kuitwa Bundi. Jiji la Bundi likiwa jiji linalostawi la Rajasthani kwa sababu ya utawala wa Rajput ambao walikuwa na hisia kubwa za kisiasa na walikuwa na uhusiano wa kirafiki na Mughal, Uingereza na serikali ya India. Uwepo wa ikulu ya Bundi ni kutokana na Ratan Singh ambaye alikuwa mtawala maarufu wa Bundi lakini pia mshirika wa karibu wa mfalme Mughal Jahangir wa India. Jina asili Nur al-Din Muhammad Salim kutoka 1605 hadi 1627. Mfalme Mughal alizaliwa Agosti 31 mwaka 1569 huko Fatehpur, Sikri, India na alifariki Oktoba 28, 1627. Akielekea nchini Pakistan kipindi hiko ikiitwa Lahore. Hata hivyo historia ya ikulu ya Bundi bado ni ya kushangaza kwa sababu ya wafalme wa Rajput. Rajput ni jina lililotokana na jina Rajputra, Kiingereza chake son of king, kwa Kiswahili mtoto wa mfalme. Maajabu ya wanawake wa Rajput, wanakuwa na uwezo wa kwenda vitani kupambana kama wanaume. Turudi kwenye kasri la Bundi lililojengwa na Rao Raja Ratan Singh, mfalme na mtawala wa Rajput kati ya 1607 hadi 1631. Akipokea utawala kutoka kwa Rao Raja Boy Singh 1585 hadi 1608. Ikulu ya Bundi ni maarufu kwa urithi wake tajiri, pia ina vivutio maarufu zaidi vya Bundi huko Rajasthan. Unaweza kufika katika kasri la Bundi kupitia uwanja wake wa ndege wa karibu na Jaipur, pia kwa viunga vya treni vinavyotoka Kota, Agra na miji mingine mingi, lakini ukipitia barabara kutoka Kota ni kilomita 40 na Jaipur ni kilomita 206. Hivi ndivyo lugha inavyoleta maana tofauti ya majina mbalimbali. Usiseme tusi, muulize ametumia lugha gani kuongea na wewe. Mwandishi wa makala hii ni Hassan Magulmal. Msomaji wako ni Jamila Ismail. Badili mtazamo, lakini pia usisahau kusubscribe Magulmal TV. Bye bye.